Miongoni mwa vitu ambavyo vinatrend katika ulimwengu wa soka hususan hapa Tanzania ni juu ya ujio wa klabu kutoka Sudan, na maanisha Sudan ya Omdurman, klabu ya Al Hilal, kujiunga na Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa nazungumzia NBC Premiere League. Wadau na mashabiki wa soka kutoka pande zote za Tanzania bado wanajiuliza ni mfumo gani ambao utakaotumika kuendeshea ligi kwa ujumla, na je, nini kitakachotokea endapo klabu hii iliyoalikwa ikichukua ubingwa? Je, watapata pesa taslim ama ni vipi? Lakini nikujuze tu, shirikisho la soka hapa Tanzania, TFF, limekubali maombi ya klabu hii kutoka Sudan. Na sasa taarifa ya kufikia kwamba klabu hii itaanza rasmi kuchuana na klabu nyingine kutoka Tanzania katika msimu ujao, na maanisha msimu 2024-2025. Sasa faida na hasara za ujio wa hawa wageni kutoka Sudan zitakuwa ni zipi? Hawa hapa ni wachambuzi kutoka AFM, na katika kipindi cha Sports HQ wamezungumza kwa ukubwa zaidi faida na hasara. Usisahau kusubscribe YouTube yetu ya Evvy Digital kupata yale yote yanayohusiana na michezo. Karibu. Kwa Tanzania kuna baadhi ya timu, kwa mfano timu za mid table ambazo zitapata nafasi. Kitu cha kwanza nadhani ni kupata exposure ya mechi kubwa, kupata test mojawapo ya mashindano makubwa. Kuna kipindi kuna mashindano, kwa mfano ukiangalia ile mashindano yanayofanyika pale Zanzibar kwenye kipindi cha mapinduzi, inakuwa ni kama mimi niliwepo ya tu kuyaita jina, kuyabatiza jina kama mini sekafa. Yani kwa mfano unapata teams kutoka URA, kutoka wapi. Leo URA wanacheza na Jamhuri, wanacheza sio na kizim, na timu labda Kizimkazi. Hizo timu ambazo ndogo zinapata nafasi ya kushiria kukutana na timu ambazo ni kubwa. So nadhani to be hilo litaweza kuwa faida. Ukiacha timu kama za Simba, Yanga na Azam ambazo zenyewe zimekuwa zikishiriki mashindano ya kimataifa kila siku, kila mwaka. Ukiangalia kwa mfano labda timu chache ambazo pia zinazibatiki kushiriki katika mashindano haya ya kimataifa kama labda Baza, NKMC, Singida Fountain Gate kuna kipindi biashara mara huko kuna kipindi na walishiriki mashindano haya. Ni exposure kwa kweli kwa wachezaji vijana ambao wanachipukia kukutana na wachezaji kutoka katika mataifa mengine. Of course ligi ndani na wachezaji hao, lakini unapopata timu ile test ya timu ya nje kabisa, hii inatoka sehemu nyingine. Tu mimi nasema kwao ni faida. So ukiuliza kuhusiana na faida inapatikana au haipatikani, mimi nitasema faida inapatikana. Labda nikiongeza kitu kutoka kwenye maoni ambayo tumeyasikia kwa maestro pamoja na mpwa teacher. Unajua kuna vitu ukivi isolate yenyewe, of course kuna vitu exposure, experience ni vitu muhimu. Lakini you ask yourself kwamba leo hii kwa mfano kuna timu kama biashara walipata exposure nzuri tu waliposhiriki michuano ya kimataifa. Ndio. Lakini hii exposure ilikuja pia na kuondolewa mashindanoni kwa kushindwa kuona fixture. Sawa. Katika kikosi cha biashara kilichoshiriki confederation wakati ule, kulikuwa na wachezaji kwa mfano kulikuwa na veterans, lakini wachezaji vijana walikuwepo. Dennis Mkane alikuwepo na nani, alikuwepo na David Kameta Duchu. These are players ambao wameondoka biashara huko, wamekwenda kwenye timu, they are not getting game time. So ask yourself kwamba exposure ambayo waliipata kwenye mashindano yale imesaidiaje career zao, ile ije kuwasaidia wengine exposure ya watu kama Al Hilal ambao hawatakuwa wanacheza mechi competitive. Lakini pia unajua kwenye michezo, kwenye ligi, kwenye ile pyramid of football, unazungumzia timu kupata nafasi ya kushiriki top flight ama first tier ya football, daraja la juu kabisa, on merit, yani kwa kustahili, sio kwa kukaribishwa. Sawa. Kuna timu zinapanda daraja, kuna timu nyingine zinashuka. So Al Hilal wanakuja kucheza mechi ambazo mostly zitakuwa friendlies. Kwa maoni yangu mimi, wangeomba tu wale wanacheza wanaorganize mechi za kirafiki. Kwa mfano kama Simba, kuna wachezaji chungu nzima pale hawapati nani, hawapati game time. Yanga kuna watu chungu nzima hawapati game time, the same with Azam. So wanaweza kaorganize friendly matches, lakini kuwa accommodated kwenye ligi, for me sioni hata kama ni fair, kwa sababu kuna watu wanapambana leo hii waje kushiriki hiyo ligi. Lakini pia kama lengo la TFF ni kuwaongezea watu mechi kama alivyosema mpwa, you can easily come up with a new competition ambayo itakuwa na ushindani, kwa sababu mechi za Al Hilal
haziwezi kuwa na ushindani ule kwa sababu they'll be glorified friendlies ambazo zinaweza by the way kuja na madhara. Suppose mtu kaumia kwenye mechi ile afu kuna mechi inayofuata ya dabi labda. Mimi nijibu kitu kidogo. Labda nichangie kitu kidogo. Kwenye issue exposure bana. Even wewe mimi yoyote unaweza kupata exposure na kashindwa kutumia. So kupata ile exposure ni kitu kimoja na kuitumia ni wewe mwenyewe. You understand? So kama hao walipata wengine wakashindwa kutumia hizo exposure themselves kwamba bana kuna sehemu mlipewa platform mkashindwa kuitumia. Unapewa nafasi ina maana lazima uifanyie kazi. Unapewa nafasi uifanyie kazi, unajua kabisa hii nafasi natakiwa niende sehemu fulani. Mimi naitwa Durazak na pewa bana nafasi yako ni hii. Alafu nafasi unaichezea. Unategemea nani mwingine atakusaidia. Kwa hiyo kwenye issue ya football it's yourself. Sidhani kama kuna shida. Unajua tunaweza tukalizungumza sana ili jambo wakati bado hata plan hazijakuwepo. Sio. Meruhusiwa kwenye style gani? Kwenye issue ya kalenda itakuwaaje? Hizo issue zote ni issue za kiufundi, sio? Kwa accommodate kwamba ligi itaanza muda fulani, tutakuwa timu fulani. Jonas alisema kwamba labda tuongeze timu. La, inawezekana zikawa timu 17 pia, lakini sio lazima. Wanakuja kwa mfano kuna timu ambazo zinaalikwa either kwenye Kosafa, kwenye Wareva, kwenye zamani pia ya Sekafa walikuwa wanakuja hapa. Unachukua ubingwa apewe kikombe, lakini labda kuna zawadi ya pesa, wanapewa zile pesa. Usielewe, yani mwaliko anakuja anapewa anacheza alafu anachukua ubingwa, anaweza kuchukua ubingwa afu zile pia kikombe apewi. Pewa kikombe ni ule ambaye mwenyeji ambaye mwenye mshindano ambao unahusika. Yeye na kama kuna zawadi ya pesa basi anapewa pesa. So it's something like that, lakini unajua kuweza kuizungumza sana wakati bado haijafika. Unajua ni issue kama ni ratiba, ni issue za kiufundi, kama sijui ni kuongeza timu bado itakuwa ni issue ya kiufundi, watacheza kwenye mazingira gani bado ni issue ya kiufundi. Upande wangu naona pia a lot of positive kwenye hilo jambo. Yes, na binafsi niko excited sana kwa sababu hizo chanya ambazo wenzangu wametangulia kuzizungumza na ziona ziko nyingi sana. Lakini kwangu hizo chanya zitakuwa nyingi kama ambavyo zimezungumzwa, au kama ambavyo naweza nikaongeza nyingine kama eneo la kutojumuishwa kwa matokeo. Nafikiri kama nikili likipatiwa ufafanuzi mzuri, nafikiri pale ndo hizo faida ambazo hasa tunazungumza tunaweza kuja kuziona kwa ukubwa wake. Usimuelewa. Sababu nimesikia wasiwasi wa kamanda Jeff, yani kama tu zikiwa ni mechi za kirafiki. Usimuelewa. Inaweza ikafika hata hatua watu wakaona basi wacheze hata under 20. Umeelewa? Kwa sababu nakwenda kwenye mechi ambayo mwisho siku wewe huwezi kukosa kitu wala huwezi kuongeza chochote. Sawa? Lakini kama itakuwa kwa mfano anakuja kwenye ligi proper kushiriki na kushindana kama kawaida. Kwamba akishinda yeye ana gain point, mwingine akipoteza ana lose point. Sawa? Lakini pengine ikaangaliwa tu mwisho wa msimu kwamba let's say labda Hilali labda ameshika nafasi ya pili. Sio? Au ameshika nafasi ya kwanza. Maana aloshika nafasi ya pili ndio anapaswa kuwa bingwa wa Tanzania. Kwa sababu yeye anachokuja kutafuta si kujiweka fiti kwa ajili ya kushiriki mashindano ya CAF. Umeelewa? So let's say labda ameshindana kwenye ligi na ameongoza kwenye ligi. So anashika nafasi ya pili ndo aruhusiwe kuwa bingwa. Aruhusiwe kuwa bingwa. Yaani tu asiwe na nafasi ya ushiriki. Nafasi ya ushiriki kwa CAF. Bado endelee kuwa kwenye vilabu vyetu. Nafasi ya kuwa bingwa bado endelee